stesheni hii ya Bishop Elias Sumari. Tumishi wa Bwana ambaye Mungu amemweka katika madhabahu hii hapa tulikosimama wakati huu. Hapa tulipo ni Arusha, Tanzania, na Mbala, chini kidogo ya chuo kikuu cha Mandela. Hapa kwenye madhabahu hii mtumishi wa Mungu Elias Sumari, Mungu amekuwa akitendea watu miujiza mikubwa na ya kushangaza sana. Hapa ina dada ambaye amesimama mbele yako, ana ushuhuda mfupi ambao unaweza kukusaidia wewe na kukusaidia wewe ambaye unapita katika changamoto mbalimbali za maisha yako. Wacha dada tushirikishe ushuhuda wake. Dada, unaitwa nani au mama nani? Maana huko Arusha tunaitana majina ya watoto, mama nani, mama nani. Hebu tuambie unaitwa nani au mama nani. Mimi naitwa Raeli Krilo Manan, na kwa jina maarufu Mama Mandela. Hebu tuambie umetokea wapi? Umetokea hapa na Mbala. Hapa na Mbala. Na kitongoji cha Malala. Kitongoji cha Malala. Hebu niambie Mungu amekufanyia nini kwa kwenye madhabahu hii katika huduma ya mtumishi wa Mungu Elias Sumari. Kwa kweli nimeona huduma kubwa sana hapa kwenye madhabahu ya Elias Sumari. Yaani nilikuwa na changamoto mingi sana za maisha. Lakini nilipofika kwenye madhabahu, ndio Mungu aliponiinua na akainua familia yangu. Na pia nilipita kwenye changamoto ya uchumi. Lakini nilipofika mahali hapa na mtumishi wa Mungu kuniombea, yani nakula kwa huruma sasa hivi. Unakula kwa huruma. Haleluya. Mtazamaji, mama anakuona na furaha kabisa, anakula kwa huruma. Yaani wanasema Waswahili, nakula kuku kwa mrija. Yaani anakula kwa huruma, anakula bila stress. Haya ndio mambo ya madhabahu hii. Hebu tuambie, Mungu amerekebisha uchumi. Uchumi umerekebishwa. Unakula kuku kwa mrija. Kila chochote ninachohitaji kula nakula, familia yangu inakula, inafaa, inasoma vizuri. Lakini kwa ajili ya madhabahu ya mahali hapa Elias Sumari. Kuna mzungumziaji mtumishi wa Mungu Elias Sumari. Maana kuna wengine sasa hizi wanakutazama maeneo mbalimbali ya dunia, wanakuangalia sasa hivi duniani kote. Wanataka kujua mzungumziaje mtumishi wa Mungu. Maana kuna wengine pia wanasema hizi shuhuda ni za kutengenezwa. Unajua kuna watu wanasema hizi shuhuda zimetengenezwa tu, zimetengenezwa sio kweli. Kuna mzungumziaje mtumishi wa Bwana Bishop Elias Sumari? Namzungumzia mchungaji Etaeli, kwani ni mtumishi mzuri ambaye ameombea watu mbalimbali, hata sio peke yangu tu wala sio familia yangu peke yangu. Yaani anaombea watu wengi kwa kweli, na watu wengi wamepokea uponyaji kupitia yeye, huduma yake ambayo ni huduma kubwa. Tumeona watu wanapoponywa. Tumeona hata mimi mwenyewe nilikuwa kwenye hali ya pressure, moyo unaenda mbio, nimeenda hospitalini kapimwa, nikaambiwa sina hata pressure iko vizuri. Lakini moyo unaenda mbio, nasikia kizunguzungu, nataka kuanguka. Lakini baada ya kunibandikia mikono na kuniombea, yani sikoraga mpaka leo niko shwari, niko shwari. Shwari. Pressure unaka. Unajua anavyoongea na kufurahi kabisa kucheka. Mtazamaji, unaweza kufikiri mambo haya pengine yamesukwa tu yametengenezwa. Lakini mambo haya ni kweli kabisa. Kuna watu wanaishi hapa Arusha. Lakini kuna kile kitu Waswahili wanasema, unakufa na tai shingoni. Njoo katika madhabahu hii. Njoo umwone mtumishi wa Mungu Elias Sumari. Atakuombea bure bila malipo yoyote. Achana na ile habari ya kusema njoo uombee kwa pesa ukapa. Hapana, hapa mtumishi wa Mungu anakuombea bila malipo yoyote. Sasa unasemaje kuhusu watu hapa Arusha ambao wako tu wanapita kwenye matatizo, mambo ambayo magumu, afu wale huku kwa mrija kama wewe, wakati mtumishi wa Bwana yuko hapa anayeweza kupangua ulimwengu wa roho kwa upako Mungu amempa, upako Yesu aliompa, lakini wana yani ni kama wanakufa na tai shingoni. Unawaambiaje watu wa Arusha? Nawaambia watu wa Arusha wakati Yesu yupo na anaponya na anaweza mambo yote. Pale paliposhindikana yeye anapaweza. Na pia mkaribie kwa mchungaji Etaeli,
maana kwake huduma ni bure, hakuna hela, hamna kitu chochote unachota. Hiyo kama unapenda kwa mgapo unaambia unaete kile unaete kile, huku kwa Yesu ni bure, ni uponyaji bure kwa mchungaji Daniel Suvali. Amen.